Naam, mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, muungano wa CORD unasisitiza kuwa bado unataka mazungumzo na serikali ya Jubilee kuhusu masuala mbalimbali yanayoikumba taifa hili kwa sasa, hasa kuzorota kwa usalama. Akizungumza katika uwanja wa Kamukunji mtaani Kibra, kinara wa CORD Raila Odinga amekashifu serikali kuhusu kutotekelezwa kwa mapendekezo ya tume ya haki na maridhiano, yani TJRC, yaliyotarajiwa kuunganisha Wakenya, huku swala ama suala la semi za uchochezi likichambuliwa na wanasiasa mbalimbali kutoka mirengo yote miwili. Viongozi wa CORD walimtaka mwendeshaji mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko kutojihusisha na swala la kuwataka wabunge waliotajwa kufika afisini mwake kuandikisha ripoti. Mwanahabari Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa ifuatayo. Ni wimbo unaoimarisha muungano wa CORD, hasa kuhusu mdahala kati yake na serikali ya Jubilee. Wimbo ulioashiria kuwa kamwe hawatosita kuikashifu serikali, hasa pale inapozembea katika utendakazi wake. Huko kinara wao Raila Odinga akikashifu ofisi ya mwendeshaji mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko kwa kuingilia suala la kuwataka wanasiasa kuandikisha ripoti kuhusu semi za uchochezi. Huyu Tobiko aende asome sheria tena. Hii ni Kenya mpya. Ingawa walitoa msimamo wao kuwa hawatofanya mkutano wa hadhara kuwakumbuka waathiriwa Mpeketoni, walijumuika na wakazi wa Kibra kuzungumzia changamoto zinazosababishwa na serikali ya Jubilee kuhusu usalama. Bwana Rais, unda kamati ya uchunguzi ichunguze hii maneno, ijulikane hao walikuwa ni kina nani na kina nani walihusika na nani alikuwa amelala kwa kazi. Hakuna faida ya kuwadanganya wa Kenya. Ugaidi bado huko. Huku kidole cha lawama kikielekezewa serikali, suala la kuwepo kwa mazungumzo kati ya muungano wa CORD na Jubilee liliangaziwa pakubwa. We shall stand strong, we shall be courageous, we will stand with our God. Kasema wewe uweze kusummon wabunge kupitia kwa gazeti au kwa runinga. Hawa ni honorable members of parliament. Wakizungumza hapo awali katika kanisa la Cathedral of Praise mtaani Imara Daima, viongozi wa CORD wamesema mgawanyiko imetokea miongoni mwa Wakenya, huku mbunge wa Embakasi Kusini Irshad Sumra akiwataka viongozi kujiepusha na matamshi ya uchochezi. Hii ulimi yenu chunguzeni. Chunguzeni. Wale watu wadogo tafadhali, pale tunataka kuelekea ni maombi. Unaona tumekuja maombi. Nilikamatwa kwa sababu ya kusema tu Raila Amolo Odinga afanye dialogue na Uhuru Kenyatta. Hiyo ni makosa. Muungano wa CORD umesisitiza kufanyika kwa mjadala kwa lengo la kuwaleta Wakenya pamoja. Hukuwa na siasa wakitofautiana, iwepo kutakuwepo kwa mdahalo kati ya muungano wa CORD na serikali ya Jubilee. Viongozi wa CORD wamejitokeza kukashifu serikali ya Uhuru Kenyatta, wakisema kwamba kutotekelezwa kwa mapendekezo ya TJRC ni mojawapo tu ya changamoto zinazoikumba Kenya. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika uwanja wa Kamukunji mtaani Kibra.